Viusasa imeshinda tuzo ya kiunzi bora zaidi kutengezwa na kampuni humu nchini. Na Viusasa ilishinda kwenye tuzo za digital media awards ambazo hutambua uvumbuzi pamoja na ubunifu kwenye matumizi ya teknolojia na mitandao ya kidijitali. Na kiunzi cha Viusasa ambacho kinamilikiwa na kampuni ya Royal Media Services kimekuwa maarufu miongoni mwa watumizi wa simu za kisasa kutokana na uwezo wake wa kuwasilisha habari na vipindi vingine vya burudani kwa njia muru. The next subcategory is Best Mobile App, Web App by Corporate. Nominee number 3, Royal Media Services, Viusasa COVID-19 Innovations. Hey, thank you for that. Thank you. Okay, we could start with the Royal Media for Viusasa COVID-19 Innovations. Madam Renee Macau receiving the nomination certificate. Congratulations for that. Na mkongole sana kwa wale wote ambao wanajituma kuhakikisha kiunzi hiki kinakuwa kiunzi bora kila siku. Wengine watasema tuzo hiyo wataionea Viusasa. Sema kitu.